Oriyo muno omulori muherwa oinga garra ya Western Nyota TV no musangafu wange okurera esipindi sio sinza omwami no musangafu wange okola kanon the Fellowship Church of Christ in Kenya ndia no nende iti mwirula la kisama kurera businza omwami alala ngula kwa fumisirie de bisebya hola ambi alala nafu kusinze omwami kumera ne CF Priska Chuki na lavanda yori na Pius Sangaus ambi ambi urekesembe bishop Nuriye Bishop wemelele ikanisa ino Fellowship Church of Christ in Kenya. Mwami yechomi we. Aya samwe simulita ni mwami we mwami yechomi handi. Kuliba sangafu over no Western Nyota TV over the fla nyimbo cha nyasae. Kulia no msifa nyasae. Kulove rambwe nyasae yalonga umwana omundu. Mwe avene ambi mani amla menge. Amuina mirenge amusujudirenge mukulowe rambwe utukufu wose no waye kwa huwo rano kusaba mwe ikhalabu tatila kutibia abadawe kutako burenye mwenda iti na kuhonya kina kuhonya moyo kwao chicho khonya makesikao chicho kuborere khwele na nyasaye kulowera ave mbiba no nivemba baringe eso kambanga eso ya langa bose ba yaranga munye becho kulweso vambi tekeresa no yo hina hina no kutibiao Jumuno ya saya kudira. Oriyomuno mdalimu hero. Sabo wa senga wawore mera kai na chaka. Ukuru ongosia msipindi sinis. Kwa majina naitwa Gertrude Omlokose Kuro kutoka FCCK la Kisama. Karibuni nyote tunapo mwabudu Bwana. Baba tunasongea. Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea, Jesus.
Oa Fellowship Church of Christ in Kenya. Yeche nukusiti kusiriza nukusinzo mwami Awole horipuwa lala ama kabiri mwisebino Ami ami kuendele nukusinzo mwami ITV yao ni Western Nyota TV Ndiyano ni Fellowship Church of Christ in Kenya Praise and Worship Team Ami ami urekeseme Bishop Nunoye Bishop kuemelele ikanisa ino Fellowship Church of Christ in Kenya Mwami ya chomi we Aya samwe simulita ni mwami we Mwami ya chomi handi Kuliba sangafu over no Western Nyota TV over Fla nyimbo cha Nyasaye kuliba no msifa Nyasaye kulobe rambwe Nyasaye yalonga umwana omundu mbwe abene ambi mani amulamenge amwina mirenge amusujudirenge kulobe rambwe utukufu wose no wae kwa huwo rano kusaba mbwe ikhalandu utakila kutibi yao hawadawe kuchaku burenye mwenda hii chinafukonya chinafukonya moyo kwao Chicho khonya makesikao chicho kuborere khwelera nyasaye kulera awe ndiba no nivemba maringe eso kambanga eso yalanga bose bayaranga munye becho kulweso vambi tekeresa no yo hina hina no kutibyao tumuno nyasaye kudira Oriyo muno ndo muhero wa kuchiririse usinzo mwa mijano the fellowship church of Christ in Kenya ni kuliko kola kano oba memorial langwa ringe tu dambi ya kuchiririse usinzo mwa Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuwa wewe, unastahili wewe, unastahili wewe,
zomwami sababu mwe machi nukufunya utakwedele ya kusi zomwami kora chiare tamu. Mherwa okurera kusinzo mwami ala nobecha nawo mwami lya Riano the Fellowship Church of Christ in Kenya okurala kisama kwabecha kwacha the speed sira sio sinzo mwami sai kuda kwabelesia omwami oluyari ambiambi kuchiriri sinyando omurere baharu bora omera kae na karino mura chako kwelesia omwami oluyari naomba tuseme majina yako kwa majina naitwa Karimu Manyango natoka kanisa la FCCK la kisama asante karibu. Oh,
Church of Christ in Kenya kwaba mneduha leyo sinzo mwami ndukuberesia umwami uliari kula mangara ya wesa nyota kuborio ukunyola beha kuwa alala nina kundra marisia sawa mberesi mulala wabili warukore kwa Fellowship Church of Christ in Kenya iliena nwenye kuwa lana nago nisinas kwa niwe ukole. Hallelujah. Amen. My friend, ndilo jina langu. Natoka katika kanisa la Fellowship Church of Christ in Kenya pale la Kisama. Pale gani ambapo ifai kutoka town itale muka na mna hii utafika pale na sisi tutakaribisha kwa moyo mkunjufu. Amen. Makusudi makuu ya Mungu kumuumba mwanadamu ni kwamba awe na mtu anaweza kumwabudu. Amen. Sisi wewe na mimi tumemwabudu. Asante sana Mungu wa mbinguni akubariki. Maje to sisho ya kenyi bolali pako be gender sensitive na hambere si Irene yose ngorere ho udohbera ho presenter abantu besi haya Irene naomba tu kuje kuambia neno kwa wale wanadada ambao ungependa kuwajui. Bwana wakaribisha. Habari zenu? Sana. Kwa majina naitwa Irene Bol, nimeokoka Yesu ni Bwana. Nimebarikiwa na familia na watoto wawili. Karibuni sana Church of Christ, tunawapenda wote. Mnao tutazama, tunawapenda, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibuni sana sana sana. Church of Christ, pafanye kuwa nyumbani kwako. Mbarikiwe pamoja. Amen. Orio mna mnarumaherwa owinga ngara ya Western Nyota TV kwa wane ndihavyo sinzando beriso mwamiliari the Fellowship Church of Christ in Kenya wanaoni praise and worship team abadula mkansa eneo. Efuwa priyano kula unga ngara ya Western Nyota kubela kudo rio mwa wanya rula Fellowship Church of Christ in Kenya worship experience ni kuriwi kiyo kudaru yoyo mwosi kurunaba wa lodi mapili wataka saa tisa mpaka saa kumi HSC chiyabu. Nukura marilisia reka hili lando beriso kundimbo numarilisia. Sawa, nimekumaliza tu kama ni wa uwezo.